The Artist, imba kwa kili. Hello, naitwa Quinta, nipo nawe katika The Artist. The Artist ni kipindi kinachohusu uimbaji na waimbaji. Tunajifunza mambo mengi kuhusu muziki wa injili. Na leo, tupo nao Akendo. Haki kwa imani ya msalaba tuokolewe. Hakika wanaimba vizuri. Mbali na wageni wetu Akendo, tutapata muda wa kuona nyimbo ambazo zilisikilizwa sana wiki hii. Huenda zikawa ni nyimbo tano bora kwa wiki hii. Pia mwishoni tutakuwa na swali huru. Karibu Ika Studio. We prefer the best.